Rais akapeana kazi, wewe enda ufanye kazi ya maziwa, kahawa na majani chai. Mtu binafsi amesema hakuna kahawa itauzwa kama hapati shilingi tatu kwa kila kilo ya kahawa inauzwa. Ati majani chai yetu ili iuzwe lazima ipitie kwa brokerage firms za mtu binafsi. Kwenda kutengeneza board ya KCC, Mheshimiwa Mutunga ndiye chairman wa agriculture, atakuambia serikali ya Kenya imeweka close to 2 billion shillings in 2 years kwa new KCC. Hiyo pesa mwenye aliunda board wamefanya ukora na watu hapo, wanapora mali ya KCC. Rais anazunguka akiambia wakulima kila baada ya wiki mbili mkulima alipwe pesa yake ya maziwa na alipwe minimum 50 shillings. Mkulima ukienda many places analipwa 30, 32, 36 shillings. Sasa wakati tunakataa tunasema kahawa yetu ipate bei bora, maziwa ifanywe kazi vile inafaa, mtu anatuambia hapana, hayo sio muhimu. Tukifanya haya tutaambia wananchi nini tukiomba kura 2027? Mimi nikamwambia tutaenda kuambia wananchi ile tumewafanyia na ile tutawafanyia hiyo muhula ingine. Wewe unataka atitukae to blackmail rais. Sisi kama viongozi tukasema we shall not join you in the chorus of uniting the people not for their development but in order to pursue your own parochial selfish interests. That we shall not join you. But if you want to unite us to pursue a development agenda, we are ready, all of us as Kenyans, to unite around a development agenda.